wewe unitafute, kuja huyu msichana huyu tulisaidia, kuja huyu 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 huyu. Wewe ndio unaona visa, unaona kinyo ajire na roho hekalini. Bwana asifiwe. Umetoa viatu ama hauna? Yaani mwiga na nyumba yako ikinyo kwa tairatu. Kazi iko namna gani? Iko sawa. Iko sawa. Nilianza hadi kupika chai. Niki wadhi. Ni maguru maku mona nio. Ati ulianza? Ulianza. Ulianza lini? Ile siku ulinipea the following day ndio nilianza tu kwenye nilipo. Kuna mama ako United Kingdom aliniambia anataka kukusomeshea mtoto wako. Mutumio shwetago, I think akodira hiti ya mutumio shwetago Sara. Akorago UK na niethete uyu muno. Arajeri mutumio ria watengerire hindi ya truri. Aliniambia katoto kako kako? Kako form 2. Uyo mama alisema atamsomesha mpaka penye anataka. Miki. Mwana ucio wakwa ni mugi muno. Agiaga ena bi. Na ndura thaithaga Ngai. Ndathime nigetha aria karikirie cukuru ngahota kumuthomithia. Nikio rathioma. Acha kulia. Njure da gonyite. Dude kihau. Nona mwene haria. Sawa, it's okay, ni sawa, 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 sawa. Riu kana gake. Kwa mami are moyo ma. Ni ukurathimo, ndakwirire, ndaumira. Ndakwirie gutonya kanitheno, no gutonya barainya yakume. It's okay, sawa. Tiga kumaka, ona vitu ndari moyo. Ni angirona uri ndina kanitha munene. Kama horere. It's okay, it's a wa, it's a wa. Ah, ne do kaderi we, yuri na wewe kabasi ah. Uwo kuzi na kuni umu. Kwa hivyo baada Monday, dungo, uje hapa, ni kuconnect na huyo mama. Araugire wewe dhomi dhiri mwa nosio, ginya haria keda na ari kiasu kuruwe da wodi muri amuwe. Tau connect na yeye nigetha kirathimo kiu nikia nyumba yako na nimefanya vizuri kukuona nikakukumbuka ruthi ukagwati ya maithori enda uririe pale soka hau dagitari muriganie nake na ndungirira na kuna kale kasichana kengine kako wapi kale kasichana kakitengela kuna kasichana nilichukua nimeanza kukasomesha kale kakitengela wanakuwa na sisi kuja kanaka ni kana kogi muno na kanaka kaumire gitengera maguru guka kunjetha guku unasomea unaitwa Anita Anita nani kwani jina yako ni moja kama viazi Anita Wangeshi Gitau Anita Wangeshi kanaka kani kogi muno unasomeanga shule Ndutumi Muranga kaumire kwao ona ninda kahirefe ya gucoka gatiari gakinjira kone karenda guthoma na matiri uhoti na gatirari cukuru uriko meka nyumbani for 2 terms gaikarite musie 2 terms uko form 2 yeah, form 2 gaikarite term igiri gatari gathi cukuru mwana wake menda gikiriria gitengera na niaigwa na hahe muhunjia gagiuka acha kulia nie data mudo gari ha hanan to gohitan wapi sister yako kana gaka gagiuka akijira mimi ni de muge gaikarita haria office ini na nie de da thome gataithia mami witu no imagine kuniko Uge imagine kuhu niku mwana kerehe akiulagiriria kanitha rukunguruga kinyeta haha ni sawa nakuria ni ki ikamu muthi kwina kiguku uyu
na kairetu gaka mova nituko gathomithia na kesho saa 5 kesho anarudi shule sawa and then mketi rusio ninagarire ndungubia rusio akarihira Equity Bank gathie gathome kwa sababu kama hatuwezi fanya hivi kanisa ni la nini situache that is the work of the church numana tozio nadajo etwito no aumire gite no imagine mwana akimagite no igitegera ni kwe mwana ucuru kugurwa mukinyite haha ni ndamuhire tigitu wa gucoka oka hare the road stop gwicira aigwa kau hehu kau gakoragwo hau aikarire thi agicunga aigwa ngari akihinguria maithi andugiire hau ngirigwo he kijira nie ndaithia tu nie nguonaga na ngona uria uteithagia ciana na nie ndaumo gwitu njuke guthomithia na huyo mtoto tutamlipia shule na hiyo tamu zimebaki tumelipa na balance yake na next year tunamlipia mwaka mzima hata toka shule mpaka amalize kusoma deda kurikia na ndo haya ni mugiragiririe tu sawa inyo ni muikale ni mugiririe nema aya Pastor Frank kuna karatasi ulikuwa unanipea. Wacha nishukuru hawa watu kwa sababu ni watu wa maana sana na wametusaidia sana. One of my friends and brothers anaitwa Mr. Murade ako Australia. Sunday inayokuja tutapeana trolleys na mayai na sausage ili watu wakaanze biashara. Tuko na Beatrice akiwa UK, pia yeye ametununulia trolley. Tuko na Ann ako UK, pia yeye ametununulia trolley. John and Grace, si mnawajua chairman patron wetu wa USA, si walikuwa hapa, wametununulia bill 5 za nguo. Tuko na Boni Ugama Boniface Mureithi. Boni alisema lazima watu waanze biashara na ametununulia trolley zingapi? 5. Pigieni Boni makofi. Allow me nikunywe hii maji. Niko na kahoma ndio mnasikia. Mnasikia nikihaya haya. Tuko na Elizabeth Nyakaimba from UK, pia naye ametununulia trolley moja. Tuko na Queen Esther ametununulia bill moja ya nguo, yeye yako Mombasa, mtumba. Josia Mwangi ametununulia trolley 3. Wanganga akiwa Australia, pia na yeye ametununulia trolley moja. Hii ni nini umeandika? Haya. Kuna mtu ametumia juju pesa. Ndugu. Kumudhurusha la umire jera. Ukaa haya mudu atuma giri kumione. Gwerire no acoka no. Eni. Marejeria goikia jera ne gukunina hi. Leke appreciate Pastor Frank Muhia. Ni he udumo ugenetie nawe. Na nikio ndira gukwa muradi ithemba. Ugie kara utige na geito. Kama kuna mtu alibeba maono yangu na nguvu ni huu kijana Pastor Frank Esiria ya Oria Sunday. Gwogwe kwa compassion gwoku
na togora ya kanitha wa online amonagia let us embrace compassion niwe gututeithia ngai arokurathima. I want to appreciate brothers of compassion a Kenya aya na USA nimugenetie muno kwaja na nikio turaugire brayo riu officially when we spokesman when we spokesman waguku tondu ndironire uhana tanie nduri urume na nduri guoya ni uri urume na ndwitigagira mundu uyu ni wa ngoro ya ngai mundu wothe wi ucamba ino ni ngoro ya ngai riu when we spokesman wakwa ni ndiraria thiku ici haria ndirenda warie ni ndiugaga niere kaduta wira uriku riu ikarathi na mujue brayo baba yake alikuwa mea naona thakame yotongoria yothe thiini wake. Nataka kushukuru mzee anaitwa Zakari Kariuki tunamuitaga Ganesh Construction. Niliomba marori zake, nilimuombea marori zake pale nje. Na nishukuru Bishop Adonai. Bishop, wewe mudu mwega muno. Wokire guku de Reverend, ugikara rungu rwa kwa de Bishop, rua turetera duike ak Bishop. U muru ni ahoya gira wega muno. Na nishukuru Gathogo. Gathogo weku? Gathogo aikara go hau. Umuthe ikarire ha. Gathogo. Leo amekaa wapi? Gushira noka kanitha na alikuja mpaka kwa ofisi. Na kaniona hawa watu mnajua shiko rogama shiko Kenya huyu mnajua.